Siku ya leo kwa boma ya mbunge wenu Nabii Nabwera. Na mimi kama mama nataka kusema I am impressed. Kwa sababu leo karibu nikuwe mahali pagumu sana. Lakini imani ikasimama. Mahali pagumu kwa sababu Daisy ni kazini yangu. Na huyu Jackie ni rafiki yangu. Na huyu Nabwera akinisalimia huwa ananifinya mkono. Sasa leo nimejua. Lakini ewe umsaja. Abasaja batacho ni bamera bario. Nesie ni umwiwa ko namanya. Na hii Lugari no la savula ino. Yes ya naba kasa kane babili na mwabenga. Kwa hivyo Lugari inajua kuchagua wanaume sawa sawa. Mimi ni waziri wenu wa afya. Na mimi kukua waziri wa afya iligarimu mkono ya Mungu. Na hiyo mkono ya Mungu ilipitia kwa papa Speaker Moses Masika Wetangula. Wale wanasema speaker hajafanya kitu, mimi kama exhibit niko hapa. Kama kuna maswali muanze kuniuliza mimi. Na kuna wengi ambao najua ambao huyu speaker ameshika mkono. Na katika yeye kunishika mkono nyinyi mnajua. Vile hii serikali iliingia. Ikasema mambo ya afya itaweka mbele. Muda mchache sana. Na mheshimiwa Wandae. Please when you come tell these people. Hakuna sheria zimewahi pitishwa vile nilipitisha sheria za afya. That is a record and it speaks for itself. Hawa watu tunaita community health promoters. Hawako tu hapa Lugari, wako Kenya mzima. Hata kule kwenye mheshimiwa Wandae unajua wanaitwa Nyamurerwa. Na wanafanya kazi kwa sababu ya wananchi. Kupitia hii serikali vile tuliingia madawa kule Kemsa ilikuwa 40%. Saa hiyo madawa iko 60%. Kupitia hii serikali wale watu walikuwa wanaiba pesa kwa NHIF milango zote Nakhumicha amefunga. Ile imebaki sasa nyinyi ni kuanza kupata afya. Na hata nilikuwa nimeshajipanga. Hii serikali ilikuwa imesema kuanzia mwezi huu wa tatu kila mtu ambaye NHIF yake ilikuwa shilingi 500 anaanza kulipa 300. Sasa yani abamudenyazi nesini. Ofundu na funina mrifunini. Hona hakalusiasi kandi samwenye amudenyamrie. Mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu. Wanasema heshima sio utumwa. Na kuna mheshimiwa amesema hapa na amesema mambo ya ukweli. Ile mambo mzuri yote, ile barabara hii mnasema na ule amesema ukweli ya kwamba inapita Bapton kwetu huko. Na by the way, baba yangu anatoka hapa Chekalini. Kuka yangu anaita Andrea, alikuwa mtu wa jeshi la wokovu. Simiyu, simlamjua? Mama yangu anatoka hapa Mayoyo, kwa mzee anaitwa Wepuko. Kwa hivyo I have all the rights to speak and be here. Hiyo barabara mnasema inafika Bapton. Mbunge na wabunge wetu wasipofanya kazi na serikali, haitapatikana. That is the truth, it is the fact, nothing can change it. Vile nimeketi hapa, mheshimiwa Nabii amekuja akanieleza my sister. Niko na KMTC hapa iko kwa rented. Na nikamwambia wewe weka pesa ya CDF kidogo na mimi nikuongeze. Hii mambo yote mzuri tunataka ifanyike, lazima tufanye kazi na serikali. Na serikali imetupatia nafasi ya kufanya kazi. Ah, wabunge hapa kuna wale wamekuja kwa ofisi yangu na wanajua huyu mama Elsie amekuja kwa ofisi yangu.
tunatengeneza na yeye na hospitali wapi na bahoni. Ukweli uongo? Sidi ukweli? Ah, wabunge wote naweza hesabu. Wale wamekuja kwa ofisi yangu. Ule investor amekuja, tunafanya na yeye hospitali huko kwake. Ah, wabunge naweza hesabu. Huyu mheshimiwa wangu tunafanya KMTC na yeye tunafanya hospitali. Surely. Isn't that not government? So there is a benefit of being in government. Kama tutakuwa critics, tukue critics, lakini yale mazuri pia tutambue ya kwamba yanatendeka. Kwa hivyo upande wa afya, mimi niko tayari. Hii mgoma ya madaktari, marikatumbu hanga, nyoka kona karia? Na mwesi? Nolo katumbu kireho, lakini mwoni na arere, kari kukwala. Na mwesi? Sinamna hiyo? Kama kuna shida, kuna shida. Mkataba ilizaliwa 2017. Ezena ba wae na 2017. Nyoneji lezu kui. Niendole mbona kuna makosa hapa. Kuna Iyo makosa nitarekebisha. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali. Ndiyo nyinyi wananchi mpate faida. Ni malirisi. Kabwa kakaba katiti. Oka apira wae? Kuhungina. Na angakola msee wawe mkompaun. Na kakusu nako. Na mwesi? Nakhumicha eno ni yewefwe. Na mwesi? No, no, mchungu. Nyanasu nakumundu. Murioko umu ameamwe chikabiko.